Jesucristo. They protect the soul
mankind will find no silence or peace until it applies trustfully to the mercy of God. Sunday of the mercy, which is today, I wish that my mercy be celebrated on the first Sunday after Easter. Those who have confessed and take the Holy Communion this Sunday will not obtain absolution from their sins, but also remission of the punishments which they have deserved. This feast will be a comfort for the whole world. God is good. Ya kwamba, Austina, Yesu mwenyewe, alimweleza umuhimu ya picha hii. Ya kwamba, tunajua ya kwamba, alimwambia kuanzia Ijumaa kuu, watu waweze kuanza novena ya huruma. Alimweleza yeye aanze novena ya huruma ya Mungu kwa usiku tisa. Na kila siku alikuwa anapeana nia na intention, kwa sababu hakujua ataongea nini. Na akamwambia usijali, mimi mwenyewe nitakuhudumia na nitakupatia nia na lengo ya kila siku. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, mpaka siku ya tisa. Ili tuweze, na kila siku ilikuwa ni kuombea nyoyo za mazo zinaumiza moyo wa Yesu Kristo, kwa maana alikuja ili alete uzima. Na ndio sababu akasema ya kwamba anainua mkono katika neno ungekuta Biblia unasikia somo la kwanza tukarudie ya kwamba ameinua mkono wake wa kuume na mkono wake ameshika, yani mbele ya kifua chake ameshika kitu kama dhahabu. Dhahabu ni moyo wake, sakramenti ya Ekaristia takatifu, na mkono wake ni wa kubariki. Ya kwamba na ni kweli somo la kwanza la mitume walikuwa naongea ni kama Yesu alikuwa anaongea kuhusu kifani masi, ya kwamba ameinua mkono, na kwa sababu ameelekeza Faustina ya kwamba achole, na kwa sababu Faustina alikuwa sio msomi, alikuwa ni kuchora, akaenda akatafuta mtu mwingine amsaidie kuchora, na akachora jinsi ilivyo. Ukiangalia Yesu ni kama amekanyaga mahali kama anashuka, amesimama mbele. Basi ningetaka nisome historia fupi ya Faustina. Helen Maria Faustina ndio jina lake. Helen Faustina Karolinska was born 25th August 1905. Alizaliwa 1905. Kwa usiku wa zamani vile. In Poland, she was a third born of her 10 children of Mariano and Stanislas Kolbowska. From a young age, she was distinguished of her great prayer, diligence at work, obedient and sensitivity for the poor. Ukiangalia historia, mtoto akiwa mdogo anaanza kukua kulingana na jinsi atakavyokuwa. She had a friend to education and later worked as a domestic servant. Domestic servant ni kama mtu wa nyumba, sio? Maisha tu ya kawaida. Hiyo ndio kazi alifanya kwa sababu hapo amesoma. At the age of 20 years, she entered the congregation of the Sisters of Our Lady of Mercy. Akajiunga na hiyo shirika. This was on 1st August 1925. She made her first profession of temporary vows on 30th April 1928 and adopted the name of Sister Maria Faustina. So alipata hiyo jina, kwanza alikuwa anaitwa Helen. Lakini baada ya kupata profession akapewa jina ya Maria Faustina. Maria Faustina Kolawaska of the Most Blessed Sacrament.
So unaona sasa ameenda kiasi, ameenda extension ya kwamba ameitanishwa na sakramenti takatifu ambao tunaona Yesu Kristo pia anaelekeza hapa. Sakramenti ambao ni moyo wa Yesu Kristo, uhusiano wake na Yesu Kristo ukawa ni kwa sababu ya Ekaristia Mtakatifu. On 1st May 1933, she made a profession of perpetual vows. Akafanya nadhiri yake ya maisha kwa hiyo congregation. She stayed in a covenant of Kroko. Aliwekwa katika covenant mbalimbali. Ya kwanza ilikuwa ni hiyo ya Kroko kule Poland, na ya pili ikawa ni Kroko, na ya tatu ilikuwa Vilnius. Due to her poor education, she worked as a cook. Sababu masomo yake ilikuwa ya chini, jikosa pale kwa congregation, akapewa kazi. Ile kazi angeweza kufanya pale ilikuwa ni kazi ya mpishi, akawekwa jikoni, au saa zingine alikuwa anawekwa pangeti, yeye ni gatekeeper. And then, wakati mwingine pia Andy alikuwa porter. Porter ni mtu wa kubeba mizigo, si ndio? Ni kweli? Wanafunzi mwingine hata wakati Petro alikuwa